So today is a very rainy day at Kahawa West. Nilikuwa tu maraundi hivi pilka pilka. Najua mnacheki naona nimeketi kwa spot ya Smokie. Nilikuwa tu hivyo maraundi, mvua ikaanza nikakampa besti yangu fulani hapa hivi anaitwa Deno. Deno say hi. Hi. Nimekama hapa hivi akanipeka seat mazeni kaketi kidogo. Because the mvua iko kubwa. Na kumshow that na appreciate kile amenifanyia. Da promo busy yake ni kula smoke moja na yai moja ama aje. Deno busy kwa aje leo? Busy kwa aje leo? Iko fiti? Watu wakuja wa promote, si ndio? Eh. Mesikia Deno, mkuja hapa hivi Kahawa West mbele ya Petans. Eh? Na. Hapa hivi Petans iko hiyo side ingine. Utampata kwa hii junction ya kuenda hivyo Marion. Mkuja mpromo biashara. Smokie unauzaje? Ha? Umenekea bila pilipili? Ya. Sawa. Nyekea ka tomato kidogo? Ha? Tomato kidogo? Kenyan street food. The classic smoky na kachumbari. Very yummy. Very yummy. Kofiti sana. Deno amesema mkamu mpromote.